Mheshimiwa Usi Salum Pondeza atafuatiwa na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Mheshimiwa Sud Muhammad Juma ajiandae. Asante sana Mheshimiwa Speaker, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niwe mmoja wa wachangiaji wa hii bajeti yetu muhimu ya Wizara ya Nishati. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuifanikisha wizara hii kuweza kuipatia fedha kwa wingi na kuweza kufikia yale malengo yake. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Katibu Mkuu, Mkurugenzi wa REA, wakurugenzi wa TANESCO, Maharage Chande na wafanyakazi wao wote, jinsi ambavyo wamekuwa wakiitendea haki wizara hii. Leo hii mimi nimesimama mara nyingi zaidi ya miaka 3-4 nilikuwa nikisimama, jambo langu kubwa lilikuwa kuhusu bei ya umeme Zanzibar. Lakini nayo furaha mimi, lakini na Wazanzibari wote, jinsi ambapo wizara hii chini ya usimamizi wa viongozi hawa na katibu wao mkuu Mramba kuweza kukubaliana na serikali ya Zanzibar kuweka bei sawa pamoja na Tanzania bara. Jambo hili tunawapongeza sana. Leo nitakuwa na jambo mawili ambayo yanataka kidogo Mheshimiwa Waziri utakapo wind up unipe status yake limefikia vipi. Kulikuwa kuna mpango TANESCO wameongea na Wizara ya Nishati ya Zanzibar kuhusu kupeleka kebo nyingine ya umeme, ambayo kebo ambayo iliyokuwepo sasa hivi inakaribia kuzidiwa kutokana na megawatts 100, lakini sasa hivi tuko about 8 na kuendelea. Na kutokana na hali ya uchumi wa Zanzibar ambayo rais wetu wa kule Dr. Hussein Ali Hassan Mwiny ya uchumi wa Buluu, uwekezaji umekuwa mkubwa sana. Sasa uwekezaji huu hautoweza kufanikiwa kama itakuwa hatuna umeme wa uhakika. Nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Waziri, kama tulivyoweza kuzungumza katika kamati yetu, kwanza ni declare mimi ni mjumbe wa kamati hii. Kwa hivyo haya yanayozungumzwa humu mengi na ambayo ameyazungumza waziri ni kweli, na yote ameyafanya ni kutokana na ushirikiano ambao sisi tunampa ushauri alafu na wao wanauchukua na wanaufanyia kazi. Niwapongeze sana watu wa TANESCO, lakini kwa upande wao wamekuwa wakiwasaidia sana watu wa ZECO. Zaidi pale inapotokeza hitilafu, umeme mdogo au katikaji wa umeme upande wa bara, yani Ras Kilomoni na Majani Mapana Tanga kwa ajili ya kwenda Pemba na Ras Kilomoni kwa ajili ya kwenda Unguja. Na wapongeza sana wafanyakazi wa TANESCO. Isipokuwa kwa kumalizia tu, na si ambalo wametufurahisha wabunge jinsi ambavyo wametuelekeza ya kujibu hoja na ya kuuliza swali. Tuende moja kwa moja. Na mimi ndio maana nimeanza moja kwa moja, na hii ni mwendo kasi. Na hii nakupongeza sana. Staili hii tukiendelea nayo tutaweza kumanage muda wetu. Wabunge tuko wengi, kila mmoja anataka kuchangia. Na ili tuweze kuchangia lazima tumanage time. Hongera sana Mheshimiwa Speaker, na bila kusahau nataka nikwambie jambo lako letu sisi wabunge wote humu ndani. Tuko na wewe na tunajua una jambo lako, lakini letu sisi. Asante sana Mheshimiwa Speaker kwa kunipa nafasi hii, na kupongeza wewe na waziri na wizara yote. Naunga mkono hoja 100%.